Kisiwa cha Lamu kina umaarufu zaidi kwa watalii kutokana na tamaduni za wakazi, mbinu za usafiri za kipekee na mandhari ya kuvutia. Ila mbali na hayo, hili ni eneo ambalo kwa wakati mmoja lilikuwa limekumbatia kilimo cha pamba. Sifa hiyo ilididimia kutokana na mazao duni. Mnamo mwaka 2020, serikali iliruhusu kilimo cha pamba ya GMO maarufu kama BT cotton. Japo wakazi hawakukumbatia kilimo cha pamba hiyo moja kwa moja, mambo yanabadilika. Kwa pamba ya awali, wakulima walitumia kilo 6 za mbegu kwa ekari moja na kuvuna takriban kilo 300 hadi 400 za pamba. Ila kwa pamba ya GMO wanapanda mbegu kilo 1.5 kwa kila ekari na kuvuna zaidi ya tani 1.5. Ile ya mwanzo ilikuwa ukivuna tu mara moja inaisha na inaisha kabisa. Hii unaweza uvune hata mara 4 mara 5 ikiwa mvua bado inaendelea. Ile eka nilikuwa ninapata kilo 250-300 nilipata tani 5 na kilo 600. Kiwanda cha kuzalisha pamba cha Makwini kimekuwa kikipokea pamba kutoka Lamu, na kulingana na Peter Kingo ambaye amekuwa meneja wa miaka 20 hajashuhudia anachokiona sasa. We were getting about 300 to 400,000 kilograms from Peketoni. This year alone we have realized 870 Makweni alone. When you look at the other generis whom we were buying with, Kitui, Meru and even Thika cloth mills, the production from the BT crop was above 2 million kilograms. Mbali na kupunguza gharama ya ukuzaji, wanakiri kurekodi ongezeko la mapato kutokana na pamba hii, na sasa wanaikuza katika vipande vikubwa zaidi vya ardhi. Hii pamba unapiga dawa kidogo kama mara 3 na unavuna, kwa hivyo hiyo inapunguza exposure ya wakulima to poisonous chemicals. Tunaingia katika kilimo cha pamba tukijua tutanunuliwa kilo moja pesa ngapi. At the moment, kilo moja ya pamba tunanunuliwa na serikali katika shilingi 52. Kenya mzima inajulikana ni shilingi 52. Kwa hivyo hata mkulima akilima, hakuna broker hapo katikati. Mkulima anajua anaenda kuuza kwa shilingi 52. Baadhi ya changamoto walizonazo ni kucheleweshwa kwa mbegu wakati wa upanzi, kwani wakulima wamekuwa wakitegemea kampuni ya Mahiko kuagizia kutoka India. Ila kukabiliana na changamoto hiyo, wakulima wanapokea mafunzo ya kuzalisha mbegu wenyewe. Mafanikio yameonekana katika utumizi wa mbegu za GMO za pamba, ila kwa upande wa chakula kungali na mvutano, kwani baadhi bado hawajaridhishwa na utafiti kuhusu madhara ya kiafya kwa binadamu. David Kagina, K24, kutoka kaunti ya Lamu.